Harambe wa mama hai. Hai. Wa mama muko. Muko. Wa mama kawa. Sisi tunasema ya kwamba. Sisi tunasema ya kwamba. Baraza ambia watu wako wa nyamaze. You cannot just tell people to heckle. Najua hiyo sio vizuri. Sindio? Sisi leo tuko kwa amani. Sisi hatuko kwa mapishano hapa. Ama namna gani? Tuko kwa mapishano kweli? Sisi tuko hapa mambo maendeleo. Ama namna gani? Na hao wenye wako ni watu wetu. Sindio? Mrembe Rose. Mrembe Rand. Mukiwa hapa kama viongozi wetu, Musalia, mimi nasema asante. Vile tulikuwa kwa mambo ya Mulembe Nation, ulikubali kusaidia msichana. Na huyo msichana, mimi nimefurahi kwa maana Musalia Mudavadi ako tayari. Mnakumbuka yule msichana? Yule msichana watoto watatu, mnakumbuka? He has not forgotten. It is just that kipande ilikuwa haijapatikana. Lakini ikipatikana Jumatatu, sisi tunataka huyo mtoto aende kwa forces. Sina mna hivyo? Mimi nikisimama hapa, Mrembe Rose, nikisimama hapa, watu wangu wa Kakamega, nasema, tuseme, amani, amani, amani. Shikari kario? Sisi tunaomba amani. Tukiona viongozi wetu wakiwa hapa, we are just saying peace. Na siku ya leo, nasema tukue na Ishikulu declaration. Ishikulu declaration siku ya leo, watu wakubeba, watu wakuhekol, tunasema riswa. Tunasema riswa. Mambo ya kulipa vijana kwa hekol wengine, hiyo sio bora. Na siku ya leo, tunasema kwa hii muungano ya Mulembe Nation, hii muungano tunasema Weta akue ndani, Musalia akue ndani, na pia niliongea na Musalia na Weta pia wakasema Oparanya akue ndani. Hapa vipi? Si hapa sawa? Mimi nimeleta mchango wangu wa shilingi 1,100. Asante.